Kocha, hongera kwa kuianza ligi rasmi, hongera kwa kuwa na mchezo wa kwanza nyumbani. Pengine binafsi ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Hatujashuhudia kuona kwamba nyavu zikitikisika kuanzia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Pengine Azam walikuwa wazuri zaidi kwenye upande upi? Shushe mike kidogo tafadhali. Kwanza nipongeze vijana kwa kazi ambayo tumefanya. Second nipongeze staffu kwa maana ya goalkeeping coach, my assistant, fitness coach. Nashukuru kwa kazi ambayo tumefanya. So tulikuwa tunacheza mchezo mzuri na mgumu. Tunacheza na timu ambayo imetoka kucheza Champion League, sio? Azam kwa sasa ni timu bora, iko vizuri, kujaribu kuangalia kwenye kila department, na wana mwalimu ambaye alikuwepo msimu uloisha na mpaka sasa ameprogress kwa kile kitu ambacho alikianzisha msimu uloanza. Now I'm new coach kwenye JKT, new philosophy, kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka out. Kwa 6 weeks ambazo tumezipata, I'm happy kwa vijana jinsi ambavyo wametumika leo, nafurahishwa na naona kabisa kuna development kubwa kwa time ambayo tutakaoipata tena kuandaa kwa mchezo mwingine. Tulikuwa tuna matarajio kuweza kupata pointi 3, lakini tumeweza kukosa pointi 3, tumepata pointi 1, tunashukuru Mungu. Lakini kwa workload ya wachezaji, attitude, jinsi ambavyo wamejitoa, I think nimekuwa happy na hicho. Naamini tuta progress zaidi hapo. Lakini katika kipindi cha kwanza, kitu ambacho watu wanajiuliza ni kwamba tumeona backline yako ikitumia crosses nyingi sana zikimwaga katikati. Pengine haukuwa na mawazo wa kutumia center forward kama Alianga ama John Raphael Boko kwa ajili ya kupata magoli hususan kwenye upande wa vichwa? Ya kila mchezo una approach yake na kumuona striker wa aina gani ambayo mwalimu unaweza kumweka. Ukijaribu kuangalia timu ya Azamu ilivyo, in back four yao, hasa wale center back wawili, wana weakness kwenye kukimbia. Kwa hiyo nilijaribu kuweka watu ambao ni runners wazuri kuweza kupata zile transition, in positive transition. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikiangalia. Kwa hiyo kwa nini sijacheza Boko au Lianga, ni game approach na kulingana na mpinzani ambao unakutana naye. Kuna game itamhitaji Boko na kuna game itamhitaji Lianga. Mwalimu, first 11 yako inaonekana kuwa na vijana zaidi huku wachezaji wenye uzoefu kwa muda mrefu na ligi ya Tanzania wakianzia nje. Uliona nini kwenye mchezo huu? Kwanza kama mwalimu naandaa timu in general, si kuangalia labda kuna mzoefu au ni kijana. Najaribu kuchanga hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja ili kuwa na ubora katika kila maeneo. Kwa hiyo kuwepo kwa wachezaji experience ndani, mimi naamini JKT ambayo ilianza ni timu ile ambayo ilimaliza msimu. Hakuna mchezaji mpya. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeviona, ule muunganiko wao na uzoefu wao ungenisaidia mimi anapokuja mchezaji mpya kuja kuingia, angekuja kubadilisha game. Kwa hiyo ni game approach ambayo nilikuwa nao na strategy plan. Ilifeli kwa sababu ya sababu ambazo zitokea, some injuries kama zile, lakini naamini tungeweka out vizuri zaidi kwa mpango ambao tulikuwa nao.